Kuna malange, kuna ufufa, kuna githeri. Falange ni unga tu wamepika ya ugali. Sasa fanya hivi, niletae mimi soda baridi na chai moto kabisa. Balance hapo siku hizi zote zikuwa sawa. Sasa wewe unataka chai ya kahawa ama chai ya majani? Sio kahawa, si chai ya kawaida. Nataka chai. Ile chai ya Christmas. Najua hii ndio Christmas. Ile ya kufuka mwaka. Nataka ulete hiyo. So unakunywa chai unateremsha na soda. Ndio maana hii hoteli ni ka hoteli. Akimemaliza